Kiongozi wa begi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah hii leo amemtaka askofu mkuu wa kanisa la kikatoliki Anthony Muheria kumhimiza Uhuru Kenyatta kusita kufadhili maandamano ya mlego wa Azimio nchini. Kimani Ichung'wah ameyasema haya siku moja baada ya askofu Muheria kumtaka Rais William Ruto kubadili jinsi yanavyoitawala nchi ya Kenya. Kulingana na Kimani Ichung'wah, Uhuru Kenyatta anafadhili maandamano ya mrengo wa Azimio yanayoongozwa na Raila Odinga na lengo kuu la kurejelea kwenye utawala wa nchi ya Kenya. Hii leo baadhi ya maaskofu wa kanisa la kikatoliki nchini wamemtaka Rais William Ruto kuangazia upya sheria ya fedha ya mwaka huu na kubuni njia mpya za kufikia malengo ya sheria hiyo ya fedha.